lako hili liweze kuwa ni ngazi na kutufanya tukuone zaidi tena. Ongoza akili zetu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kitabu cha Luka 19. Luka 19. Omba nianzie fungu la kwanza kusoma. Luka 19. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Kituo. Yesu anapita katikati ya nini? Ya Yeriko. Katikati ya Yeriko. Kwa sababu mwandishi anahitaji kuzungumzia kisa hiki cha Zakayo, ameanza kufanya utambulisho. Zakayo ni nani? Hey, pahala popote pale, hata wahudumu wanapokuja kuhudumu, cha kwanza huwa ni utambulisho. Hey, sidiyo jamani, huyu ni nani? Hata mimi nilipofika, kwa sababu palikuwa na wageni, mzee wa kanisa. Jamani, hey, msilanga ni mzee wa kanisa. Haleluya. Nami ni mtambulisho tena. Msilanga mzee wa kanisa alitutambulisha. Utambulisho unaanza kwa kusema Zakayo ni nani. Moja, utambulisho wa kwanza ni jina lake. Alikuwa kwa nani? Zakayo. Sasa haitoshi, lazima tupate tena vitu vinavyoitwa sifa zake. Ni kweli huyo ni Zakayo, ni kweli huyo ni Peter Singer, ni kweli huyo, lakini tunataka tuendelee. Zakayo, tuendelee tena kumtaja ni nani huyu. Sasa pakasema Zakayo huyu mkubwa mmoja katika watoza ushuru. Hiyo ni sifa. Sifa na jina nakumbuka shule tulikuwa tunaambiwa adjectives nini hiyo? Adjective kivumishi, yeah. Kivumishi cha vya sifa, si ndio jamani? Vivumishi kinavumisha hilo jina.